on the examination. Serikali ya kaunti ya Kiambu imetangaza kuongeza mgao wake wa kila mwaka wa fedha za ufadhili wa masomo hadi shilingi nusu bilioni kutoka kiwango cha awali cha milioni 100 ili kuwafaidi wanafunzi zaidi. Gavana Kimani wa Matangi alitangaza hili alipokuwa akijaza fomu za ufadhili huo wadi za kahawa, sukari na kahawa wendani kaunti ndogo ya Ruiru. Ya watu wa sukari ndio hii sasa this power we pangia. Aya wapi chairman? Chairman ni nani? Yeah, okay, sawa sawa, hiyo basari ni ya watu wakati wa nyaga. Nilisema sasa hii mimi nabadilisha ndani ya miezi sita. Tunapeana hiyo basari mara tatu. Watu wakafikiri mchezo. Sasa nikapeana mwezi wa pili, mwezi wa tano nikapatiana, ndio hii ingine ya hii mwezi. Basari mara tatu. Vile ofisa alikuwa anasema tulikuwa tunapeana 1.4 million. Ndio wale wengine walikuwa wanapeana mwaka mzima. Mara hii kwa hiyo miezi nane tumepeana 4.2 million. Na mimi nataka niwaambie watu wakawa sukari. Hii ndio basari ya mwisho yako wewe kupatiwa. Ukiandikiwa fomu ya shilingi 2000, 3000, 4000 hii ndio ya mwisho. Kutoka Januari basari ya Kiambu ya mtoto ile itapewana ya chini sana itapeanwa ya shilingi 5000 kuelekea 10000. Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma sasa imewasilisha ombi mahakamani.